Kinado Media, home of entertainment. Kama kawaida ni ndani ya Kinado Media, na kama huja subscribe, kumbuka kusubscribe. Karibu kwa matangazo yetu. Msanii Harmonize almaarufu Konde Boy ameonyesha kumsapoti mwaniaji wa kiti cha urais kwa tiketi ya UDA William Ruto. Hii ni baada ya Diamond Platnum kuonyesha kusapoti mwaniaji wa Azimio ambaye ni Raila Odinga. Hii hapa taarifa zaidi. Lakini pia bwana Harmonize inasemekana kwamba kila ambacho anachofanya Diamond pia wewe unafanya vile vile. Hivi juzi tumeona ameenda pale Kenya kusupport mwaniaji wa urais wa chama cha ODM. Vivyo hivyo pia wewe umefanya leo ukaenda kumuunga mkono Ruto ambaye yuko katika upande mwingine. Unalipi la kusema? Nina mengi ya kusema. Kuna kitu mimi nasemaga na nitazidi kusema tu. Wajua siasa ni kitu ipo na kila mtu ana haki ya kuchagua kiongozi ambaye anataka. Mimi namsupport William Ruto kwa sababu yeye ni kama mimi tu. Alafu huyo Raila Odinga ni kama Diamond, wajua. Nasema hivyo kwa nini? Wajua mimi nimelelewa na Diamond kimziki. Nimeshakuwa mtoto mkubwa. Sasa wajua Diamond anapoona watu wananipenda, watu anaona ni kama naenda kuchukua nafasi yake ambayo labda ni ukweli ama si ukweli. Sasa katika siasa za Kenya, wajua Raila Odinga yeye ndio kamlea William Ruto, kamtoa huko mbali, kamfanya kuwa hivi na hivi. Wajua William Ruto katembea na Raila sana, kesha jua tu mambo mengi kuhusu uongozi. Sasa imefika wakati ambapo pia anataka awe rais. Raila Odinga ataki. Ni kama tu mimi Diamond nilitoka Wasafi, lakini hataki kuamini kwamba mimi najua kuimba, kuandika nyimbo kumshinda. Anataka tu nisalie pale pale. Sasa najua Raila pia labda anataka Diamond, Raila Odinga anataka pia hustler, akuwe tu pale pale, akuwe tu chini, akuwe tu hustler, asije kumshinda. Sasa mimi naunga Ruto mkono kwa maana Ruto ni kama mimi. Alitoka mahali ambapo hakuna kitu, kalelewa na Raila Odinga, kainuliwa, amefika wakati ambapo anaweza sasa kujisimamia. Ni kama tu mimi pia. Nimeshakuwa mtu mkubwa. Nimeshakuwa kimziki, nina wasanii kina Ibra, kina Nani, kina Angela. Nishajisimamia tu yani. Sasa Diamond kaweza niambia kitu au mara usiende kuchapa show kama Saira Ivan. Raivani mtu mkubwa, lakini bado anaambiwa usiende kuchapa show kabla sijui chafanya nini. Lakini mimi nikitaka show Tandale na chapa. Nikitaka Tandaimba na chapa. Nikitaka kwenda Kenya na chapa. Labda mimi naweza kazia Ibra. Naweza ambia Ibra, "Wewe usiimbe na Nerivan, usiimbe na McVoice." Lakini mimi mwenyewe najifanyia kitu venye nataka. Sasa mimi nishakuwa mtu mkubwa. Sasa naona Ruto pia atakuwa president, atakuwa anajiamulia kila kitu, si kontroliwa maybe kuambiwa usifanye hivi na hivi na serikali ya Kenya. Kenado Media, home of entertainment.